my eyes. I'm looking back at my past, looking back at the moment I never had this glory. I'm looking back at the moment the darkness said no comfy, always sweet and good. Ever did the holy trinity, but no, never had that ever. Had to last forever, ripped away sweet and good. The kid died to a killer, trying to take his own life as a teen without a fight. I remember Ma took me good, taught me not to cry, taught me how to fly, taught me that one day I'll never even have to cry or to tell a lie. Die fine, die fly. Now yeah, I made it, but for what good's fitted. Now I'm drowning on my bodies cause I'm branded by the Soldier! Soldier! Yo! Mr. Brown, shida wapi? Nataka kuonana na mtu wenu. Pamoja na wewe ama wewe peke yako? Mimi peke yangu, nataka kuongea na yeye mwenyewe. Njoo. Usijali kakaangu, tutaongea, tutakueleza nyakati ndefu. Wewe wacha tunikane. wewe hapo. Ngoja. Usijali kakaangu, nielewe tu kwa sasa kwa sababu ni nyakati ndefu, siwezi kuelezea kwa sasa hivi. Nielewe, usifanye hivyo. Nielewe kwa sasa hivi. Wewe acha na wewe kiti hapo. Samahani kakaangu. Wewe twende. Mama. Boss. Wewe unahitaji kuonana na watu, wanataka kuzungumza na wewe. Mr. Brown. Lazima kuondoa kidogo tukaongea nini na wewe. Aye. Naomba samahani. Shikamoo. Ningependa kuzungumza na wewe na mawili kando nimekaa pale chumbani. Nimeona naenda kutumia pale yani mradi bado utakuwa mkiwa pale yani. Kwa hiyo niomba unisaidie. Katika hali nilikuwa nayo pale. Mimi naomba kuanzia sasa niungane na hii. Pia ndio lako na zaidi. Ili tuweze kusaidiana tukiwa kwa pamoja. Na kazi ilikuwa inaendelea salama. Nimekuwa nikiendelea na vipi katika mazingira nimekaa nayo pale hadi nimeona nanyanyasika sana hadi nikaona ni bora nitaweza kufahamiana naye zaidi. Kwa vile nimekuja hapa niliweza kusuka kulingana na ile mambo niliniambia kwamba wewe ndio mkuu hapa eneo linakaa. Yes boss. Utasalia kusimama hapo. Tunapoendelea kujadiliana na kijana, niweze kuelewa shida yake nini. Sawa boss. Yes, shida yako. Mimi naitwa Mr. Brown. Kama nilivyo tuelezea mambo ndio. Lakini wewe sifahamu vizuri. Sio utaniambia ni jina lako naweza kufahamu vyema. Kwa kuwa nimeamua kufanya kazi pamoja na wewe. Mimi ndio naitwa Mr. Komo. Mr. Komo. Yes. Mr. Komo? Yes. Umesikia jina hili wapi? Toka ndani ya gari. Toka haraka.
mtaani kwetu tumeishi kusikia Mr. Kombo anatafuta kila mahali. Hadi wakati wa klabu tulisimamia ule msikia hapa kwetu na ukaanguka hiyo wakati. Ndio. Mimi ni Mr. Kombo. Ndio. Anafanya kazi ambayo niliona pale. Ndio. Kazi ambayo ninaendelea kufanya na hivyo ni kazi ambayo inapata pesa nzuri sana. Ndio. Na hiyo kazi ndio ambayo niliamua kuweka pale kusaidiana na vijana wangu kufanya kazi. Na katika hali hiyo kazi haistahili kutoka mahali hapa, kwa sababu hiyo kazi ya dawa za kulevya, mimi ni mfanyakazi hapa Kenya na hata nchi jirani, najulikana katika nchi za nje, na nilikuwa nimefurahia kuwapata ili kusaidia na vijana wangu na muweze kuendelea na hiyo kazi. Mimi nimeshukuru kulingana na niliweza kuelezea. Ingawaje kakangu yeye akakataa, lakini mimi nikaona hakuna haja tukufe sisi tukiwa wote. Ni bora hata mimi nitolee kama kufanya kazi na mimi. Ila hata kama yeye anaweza kuangamia, lakini tusiangamie wote. Ndio maana nikakubali kwa ni watu fulani pamoja na wewe. Kwa hiyo inamaanisha uko vizuri. Bana, mimi kwa sasa sio vizuri, nimekubali kufanya kazi pamoja. Mr. Kokota. Yes boss. Bora sio ni alama yote kama kijana alikuwa kiburi katika kazi yangu. Alikuwa anajitahidi kiasi hapo kwa kiburi sana. Asante sana. Kwa hiyo kijana katika kazi hii unachukua sehemu ya kuwa in charge kwa wale wengine ambao wako pale. Wewe Mr. Kokoto? Yes boss. Utabaki kunisaidia kazi ambayo itakuwa imesalia. Utasimamia wenzako wakiwa katika hali ile ya kazi, na nataka hiyo kazi iwe inaendelea. Mimi mwenyewe nikupatia hiyo cheo. Kwa hivyo watanifunza kutumia hii kwanza. Anajua atakufunza Mr. Kokoto hapo tayari kufunza. Lakini mzito hii boss. Unaweza kweli? Utajaribu kisha sasa cheo ambayo inaweza kupatia ni ya kuchunga, kwa sababu hiyo kazi ambayo inafanya ni hatari, na haistahili kufanya na rungu ama kiboko. Inastahili uko tuna bunduki ili uweze kutumikia na uweze kuitumikia katika ile kazi. Kwa sababu hiyo kazi huwa hata wakati mwingine utaweza kwenda nje na itabidi uende kutumikia bunduki. Nashukuru sana boss. Ndio ruhusa wewe in charge wa mahali pale katika hiyo kazi. Kwa hivyo mimi ndio utashirikiana na Mr. Kokoto. Ukiendelea kufanya hiyo kazi, wewe ndio utakuwa in charge ya kazi ile, na Mr. Kokoto atakufunza jinsi inavyoendelea kufanyika. Na wale waliokataa kufanya kazi tuwafanyeje? Usiruhusu mtu yote kutoka katika idara hii akiwa hai kama atakataa kuendelea kufanya kazi. Kwa hivyo anaruhusiwa kupiga hata risasi. Unaua. Hapa kuna kubakisha mtu. Hapa mtu ambaye atatoka nje atatoka nje kama nimeacha hapa. Kazi yangu nafanya kazi ya magendo ambayo inastahili mtu nje aweze kujua. Nafanya kazi na wafanya biashara wakubwa tofauti na ile inafikiria. Jana tutakuwa ni chance ndio kufanya kazi. Kwa hivyo anaweza nifunza sasa hivi Mr. Kokoto anataka kufunza ili aweze kujua, na wewe ndio utakuwa unaleta matokeo yote ya kazi ambayo itakuwa inaendelea pale. Yeye ni kusimamia wale vijana na hiyo dawa ambayo inaendelea pale. Sawa boss. Nimeshukuru boss. Mbona mfanye kazi hii? Nisifanye kazi haramu. Usifanye kazi haramu. Ufanye kazi haramu? Usifanye. Bado ungekufa utakufa sasa. Usifanye. Sio unajiita msabaro wewe. Wewe ndio bado unatisha hapo mtaani. Unajifanya kiburi. Kwanza unaomba mimi kesho mimi napiga risasi wewe. Wewe kesho wewe ndio unapiga risasi wewe. Wewe utafanya kazi ya mfanye. Kufanya kazi Utafanya kazi ya mfanye. Utafanya kazi ya mfanye. Haufanyi kazi. Sasa utakufa. Uko tayari Utakufa. Uko tayari kukufa, si ndio? Unajifanya ndume, si ndio? Unaona hii? Unaona hii? Kesho asubuhi ndio nakupiga risasi wewe. Ama tumalizie sasa hiyo wewe. Mr. Kokoto unasemaje? Wacha tumpatie masaa 12. Masaa 12 ni mingi bana. Tungempiga sasa hivi sasa akufe huyu. Ili akaweza kutafakari atajiunga pamoja na sisi au la. Hata wewe na unaangalia. Unafanya kazi fani. Hiyo masaa kisha sasa hivi. Mimi nimewapea masaa 5, masaa 12 ni mingi sana Mr. Kokoto. hiyo masaa ikiisha kabla hujasikia ripoti yoyote. Maliza hao. Sawa sawa. Tutawachoma kwanza wewe kwa maiti. Kwanza wewe unajifanya kiburi sana hapa.
Mr. Kokoto. Yes. Njoo kiasi. Wasemaje Mr. Brown? Bali ya leo. Safi. Nasikia nimeamka nimechoka bana. Sijui leo mwili wangu nasikia ni kama siko mzuri. Itabidi niende hospitali leo. Sasa nakuomba hivi. Naona sehemu yenye inasimamiwa leo nisisimamie. Wewe ulikuwa umefahamisha boss? Sijamfahamisha chochote, lakini naomba wewe utamfahamisha kwa sababu mimi ni mgonjwa sasa. Sisikii vizuri. Ni sawa, lakini asije akaleta shida kwa maana utamfahamisha. Lakini haina shida. Nikitoka hospitalini ama hata kabla sijaenda nitaweza kumueleza kila kitu alafu tuende. Hata unaweza nisindikisha kama utakuwa na nafasi. Ni sawa, nitamfikishie hiyo report. Kwa hivyo nilikuwa naomba hii bunduki kuanzia sasa hivi ndio utachukua ushukani. Wale vijana waliokataa kufanya kazi wewe ndio wapiga masasi kwa sababu sisikii mzuri. Hata siwezi shika bunduki mzuri. Sio hata ndio nakaa kushika iko na nasikia kazi zitatemeka kama niko na malaria. Ni sawa. Utasikia ripoti yoyote kuhusu wale vijana? Wale vijana nimejaribu kwanza yule kijana mmoja mtukutu mwetuletwa na yeye. Yule kijana ni kakaangu, lakini kwa sasa anajifanya kwamba mimi na yeye ni kama tunafahamiana kiasi kubwa, ni hata si kakaangu. Yule kwanza si kakaangu. Yule tumeishi tunaye pale mtaani, tumeishi kuhangaika. Sasa yeye kama alikuwa anafurahia ile maisha tumekuwa tukiishi ile kuhangaika pale mtaani. Sasa mimi nimeamua ile maisha mimi sitaki tena. Ndio maana nikaamua kuungana na sisi. Lakini kwa sababu yeye alikataa, nataka sasa yeye atakuwa mtu wa kwanza kupigwa risasi. Na yule mwingine alikuwa amekataa kufanya ile kazi. Yule mwingine alikuwa anataka Ni sawa. Tutahakikisha wametolewa hapo wakiwa maiti. Sawa. Sasa fanya hivi. Acha mimi nijiandae hata kuniambe na kazi mavazi. Naona kaa kuchafuka hivi. Wacha nikaingia chumbani nitafute nguo moja mbili ile inaweza vaa, alafu kama utakuwa na nafasi msifikisha, lakini nataka kuongea na vijana kwanza. Sawa? Sawa, tukishamba sana before uondoke, fahamisha boss. Sasa nitakuwa mahali pale. Sawa sawa. Tuone boss. Boss hamna shida, tutaongea naye. Okay, ni sawa. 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 Kata makofi hapa. Sawa. Basi naomba nisikize basi mimi. Ndio kuongea. Najua utaki. Basi mimi nitamwacha. Yeye naomba niambie. Sisi kama kwa upole. Niache! Niache! Shughuli ambayo nafanya katika kazi hii haijawahi mtu atoke katika idara hii bila usawa. Fahamu hilo boss, lakini naomba usamehe kwa hilo. Na wakati ulikuwa mgonjwa kueleza kwamba unakuwa ni mgonjwa mpenzi kama ni boss, na istahili utoke bila visa yako. Nieleza Mr. Kokoto boss. Umetibiwa? Umetibiwa boss. Mwili unasikia? Sikia nakula lakini si vizuri sana. Sikia kama bado siko poa. Sawa. Endelea na kazi. Ndio boss. Na kulingana vile hivyo hautaruhusiwa kushika bunduki tena. Ndio boss. Wewe kata simu tafadhali, kata simu. Sawa. Hautarudia kushika bunduki. Na nitakana kusaidia na Mr. Kokoto kufanya kazi. Kwa sababu yeye ndiye alikuwa wa kwanza ambaye alikuwa anampatia cheo ya kufanya kazi. Na kwa sababu ulitoka bila usawa, sielewi ulipoenda hospitali ilikuwaje. Nilikuwa mgonjwa boss.
tumekubali kulingana na ugonjwa ambao ulikuwa nao, na kwa sababu ulikuwa mgonjwa, kazi itaendelea, lakini utakuwa chini ya Mr. Kokoto. Mr. Kokoto. Yes, boss. Mr. Brown amesharudi. Na vile amerudi, mtasaidiana hivyo katika ile kazi. Na chochote ambayo itakuwa inafanyika katika kazi hii itakuwa chini ya, kwa sababu sielewi ni kwa nini alitoka bila ruhusa. Hata kama alikuwa mgonjwa, alikuwa anatakana akuja niombe ruhusa ndipo akuje mahali hapa, ndipo nipe ruhusa kwenda mahali kwa hospitali. Na unapoendelea kufanya kazi na yeye, kuhakikisha kwamba kazi inaenda sawa sawa, na wale vijana wengine ambao wako pale wanafanya kazi nao. Na kabla sijasema zaidi, yule kijana ambaye alikuja naye anaendelea kazi, Yule kijana amejaribu kuwa na kiburi kiasi. yes. Lakini bosi yenye nimekuomba tu, kwa maana amekuwa kijana mwenye kiburi sana. Ndio. Tungeweza kummalizia tu ili hao wengine wanapoendelea na kazi yako amekufa. Kwa sababu sioni haja kuendelea kwa mahali pale akijisumbua. Na huenda maybe siku moja atakuja kutoroka na atakuja kuleta shida kubwa. Hasa mimi nilikuwa naendelea siku ya leo akawe maiti. Ninachosema kulingana na kazi yangu, nieleza ya kwamba mtu yoyote ambaye ameungana na kazi hii haistahili kutoka katika idara hii akiwa hai. Kama hataki kufuata masharti ya kazi, kitu cha kwanza nataka kuwe karibu katika dunia ama katika ulimwengu. Na sababu hii kazi ni hatari, na huyo kijana analeta kiburi. Utakachofanya kwa sababu wewe ndio mchaji pale, uperusi huyo kijana, kama atafuata mambo ambayo unamweleza hivyo sasa. Sawa boss. Ndio kazi yangu. Lakini kuna ripoti imetokea Ndio. wakati nimekuwa pale gezini. Ndio. Kuna ripoti imefika kuhusu ile madawa za kulevya zenye zilikuwa zikitoka Tanzania. Ndio. Ripoti imefika ikisemekana kuwa zimefika Mombasa kwa bandari. Sasa inafaa boss ushughulikie. Ni namna gani sitakuja mpaka sifike mahali hapa ili tukasieke kwenye market. Kwa maana sasa zilikuja pale nyuma zimechukuliwa zimebaki kiasi. Sio mingi vile. Na hiyo ripoti uweze kupataje pasipo kupitia kwa ofisi? Alikuja lakini alikuwa haraka kwa sababu alisema alikuwa ametumwa ndio na mwenye sasa alipokea hiyo dawa ya kulevya pale Mombasa. Yes. Lakini sasa alisema kuna mali anakimbia kiasi na anabishana na masaa. Aliweza kuniachia hiyo ripoti ili atikaweze kukufikishia haraka iwezekanavyo. Ndio kwa maana mimi nimejitahidi nimekuletea haraka iwezekanavyo. Yes. Hapo. Huyo jamaa ambaye alikuletea ripoti unaweza kumuelewa? Ndio kwa jina sijamuelewa vizuri, lakini nikimtazama kisura ndamuelewa. Lakini kulingana wakati tulielekea pale Mombasa na wewe kuchukua wakati mwingine madawa, alionekana anafanya pamoja na kazi ule mwenye anatuchukulianga madawa pale Mombasa akituwekea. Niliweza kumwona mahali pale kwa ofisi. Asante sana. Mbona huko mnaenda katika ofisi? Alisema karama. Nimekumbuka. Asante sana. Sawa boss. Sawa. Vizuri. Nimekumbuka. Hata sijui ni mtu mwenye namba anapiga simu. Nafikiri ni huyo. Yes. Hello. Aha. Unasema kwamba wewe ulikuja katika ofisi yangu katika kazi yangu majuzi?
nini hukufika ukuje kunijulisha katika ofisi yao? Hata nilikuwa nimeenda safari. Pengine nilikuwa nimepeleka nilikuwa nimeshughulika na mambo na biashara. Asante. Sasa umesema ziko? Yes. Ndio. Ya. Ndio. Kesho kutwa utaleta, nitakupigia simu ama mimi mwenyewe nitakuja, kwa sababu unajua ni hatari kuleta bila ruhusa yangu, kwa sababu naweza leta na kisha baadaye ofisa wa polisi wako karibu na ilete shida. Kwa hiyo nitakuja mimi mwenyewe. Ndio. Sawa. Wacha nimalize hii kidogo ambayo nilikuwa niko nayo. Kuna mteja ambaye alikuwa amekuja kuinunua. Na kisha baadaye kesho tutakutana kwa bandari pale. Tafadhali usinikosee. Najua niko na wateja wengi. Hata kuna wengine walikuwa wanahitaji wapeleke pale Uganda. Ndio. Sawa. Asante. Sitachelewa. Sawa. Yes, boss. Aniwe jamaa. Na nataka nikwambie hivi siri katika kazi. Unapofanya kazi, unafanya kazi. Na ambao wako katika shughuli ya kazi, au watu ambao tumeweka katika kazi, usikubali mtu yoyote atoke hapo nje bila ruhusa yako ama yako. Sawa, boss. Na yule ambaye ana kiburi, hapana bebeleza. Kwa nini mimi nabeba niruhu? Fanya kazi yako vile inatakana. Sawa, boss. Namalizia. Sawa, boss. Jana. Na boss. Jana kazi. Nashukuru boss. Ndio mambo inatakana. Na usaidiane naye. Lakini hiyo bunduki usikaribie kushika. Mpaka siku ile itatakana ushike tena. Sawa boss. Boss, John ni kwa mbele. Twende. Boss, hawa ni wageni wanahitaji kukuona. Okay, habari bwana mkubwa. Habari yako? Okay, mimi ni afisa. Wacha maswali wewe. Nimekuja kuona wewe. Okay, mimi ni bwana afisa. Na inasemekana kwamba wewe ndio unaendesha hapa dawa za kulevya kuzia vijana hapa hivi. Umeona? Mimi ni afisa. Sasa ningependa afisa wangu hapa kama tawa. Kaka Barose. Niko baya. Na huyu. Kwani uko hapa? Wewe, amka. Tupata bwana polisi. Kitia bwana. Na mnafanya nini hapa? Amenishika kidogo. Kwa kazi ile kazi yote. So, mnajua inafaa tuende tukaandikishe statement. Kwa sababu mkuu wenu tushamshika. Na inafaa tuende tukaandikishe statement. Kama amekufa. Huyu ashakufa. Sasa tufanya tuite watu watusaidie ama tuite hao wenzao waje watusaidie. Hebu njoo mkatusaidie. Mwenzenu hapa karibu. Mbebe asikie mnyanya. Sasa tuende tukaandikishe statement kwenye police station.
subirini bwana. Huko tunaenda wapi? Kumbuka hii msitu imepingwa na watu kuingia kwa hii msitu. Tufanyaje? Sasa inabidi tufanyaje? Hai bwana. Sasa huko kwa sababu tunapoishi tutafanyaje? Sababu unajua mimi la kwanza ni mbaya. Katika ile biashara tunafanya. Kuna maaskari wamenifukuza na imebidi tuwe tukifikia katika msitu huu. Bwana tuharakisheni basi. Tuvuke twendeni. Ndio tunapanda kwa tuangamizwa wote. Tafadhali inastahili tuelekee upande huu. Hata kama tuelewi tutapata mwelekezaji mbele hapa. Jana njia inakuja kama tutapata mwelekezaji. Tuelekee upande huu. Twende sasa. Hatuna muda wa kupoteza. Wakati huu. Yeye. Nini hiyo? Nini hiyo? Kuna nini? Kuna nini jamani? Kuna nini? Babu, tumepotea njia. Tunafukuzwa na polisi. Tumeona tujiokoe. Hatuna ubaya babu. Hatujui chochote. Samahani ndugu. Samahani baba. Naomba usamehe. Tumepotea njia. Na tunaomba uelekezaji wako. Tuelekeze. Bali mtoka hapo mlitenda nini ndio mkaingia katika msitu huu? Kwa maana wengi walioingia katika msitu huu uwanga hawafanikiwi kutoka katika msitu huu. Uwanga wanabaki katika msitu huu. Naomba tuokoe. Tuokoe tu baba, tuokoe. Tuokoe.
haya masharti babu, tuko tuokoe. Ondokeni. Njooni nyote hapa. Jamani babu. Tusaidie. Tusaidie, tumepotea njia. Tumepotea njia. Sawa. Mimi ndo wasaidia. Ndio babu. Ila msifunze masharti yangu. Utafuata masharti yangu. Tafadhali. Katikati yenu nani ndio kiongozi? Huyu ndio kiongozi. Naomba ukamatie hii mikono yote miwili. Nimesema kamata hii kwanza. Mimi sitaki pesa mahali hapa. Kitu yenye mimi ninahitaji hapa ni sacrifice. Ninahitaji kama unataka kunitolea sadaka, ukaenda ukatafute mtoto ambaye ni mchanga kabisa, ukaniletee mpaka mahali hapa. Haya. Sasa mtoto tutatoa wapi? Utatoa mtoto. Si mnahitaji kusaidiwa au la? Babu, tunaomba masharti mengine babu. Hiyo ndio masharti, hamna masharti mengine. Babu, tunaomba masharti mengine. Ila kama mtafanya hivyo, katika kichaka hii yako tutatoa wapi mtoto? Hiyo ndio masharti, ni lazima ifanyike. Hamna babu, msitu ni mkubwa. Iwapo hamtafanya hivyo, Ndio. mimi nitaondoka niende sangu, nikawachanisha hapo bila msaada wangu wowote. Haya, chukua chula kutafutia Mimi naomba upate masharti yake. Bwana bila anasema tusaidie. Chukua, tutaenda kutafuta mtoto. Maana tunataka msaada. Ama nitoke. Hamna, chukua. Wewe unasema ndio kiongozi. Wewe tumesababisha tukaingia hapa. Hatuwezi kukubali. Nakupokea hiyo. Umekubaliana nyinyi? Ndio. Utaleta mtoto? Ndio babu. Hamna kujaribu, utaleta? Tutaleta. Kamati hii. Hakikisha mtoto amefika mahali hapa. Inahitaji damu yake. Damu. Inaomba muondoke mkafanye hivyo. Ukishafanya hivyo, Sisi tunaenda wapi? utakuwa mmefanikiwa. Tunaelekea wapi babu? Ndio tuweze kupata mtoto. Mimi naomba mkafuate njia hii. Mimi naomba mkafuate njia hii. Sawa. Ndio tuongoze. Sasa simundi anasababisha tukaingia hapa ndani. Sisi tulikuwa tumezama jetu ya kuhangaika pale. Wewe ndio umetuletea shida. Tuondoke basi. Wewe na utanileta furuga hapo, umetusababisha matatizo mengi ufanye. Wewe mtoto amelilia mahali. Wewe sikiliza kwanza, mtoto amelilia mahali. Sikilizeni. Hebu turudi huku. Nimesikia sauti imetokea huku. Lakini sisi tunakuwa na mashetani. Naweza kuwa ni shetani ndio. Ndio ule pale, yule pale. Wapi? Wapi? Yule pale. Mwacha tuongoze kiasi tuambie tumuongoze. Umemwona mtoto? Wewe acha kushtuka bwana. Ndio tumesababisha tumekuja huku. Anaweza kuwa ameaga dunia. Chukua mtoto tuende bwana.
wewe tuelekeze. Atatuelekeza. Alinimpa hii. Akanieleza. Nitanielekeza kumrudisha. Kunirudisha. Maisha gani lakini kweli dadangu? Mimi nilikuwa nimekataa hii biashara hii mwanzo. Lakini ushawishi wako wewe ndio ulisababisha nikaingia katika hii biashara hii. Babu! Babu! Sasa wewe waite. Ndio yule pale. Babu! Ndio yule. Hebu msikilize kwanza anaitikia wapi? Ndio yule mimi nishamuona. Babu! Ndio yule pale wewe. Umemwona? Oh. Babu. Babu. Nimerejea kwangu babu. Nimerudi tena. Ili tupate mwelekeo ya kutoka katika msitu huu. Nimepata ulichokuwa unahitaji. Naomba usamehe hao ambao niko nao. Ulichokuwa unahitaji nishaleta. Ndio huyu. Mlalisha hapa. Ndio babu. Chochote ni cha ambacho nitasema. Ndio babu. Tapite mfuate. Ndio babu. Naomba mkasunguke round. Kampunga hii mkuu. Maana wewe ndiye kiongozi hao. Nimfunge mguu gani? Kushoto kulia? Kulia. Kushoto kulia? Shasema kulia. Nishafunga babu. Kitu ambacho naenda kutenda mahali hapa. Ninaomba kila mmoja akanyamaze na katazame. Msije mkatoroka. Mmoja wenu akitoroka atakuwa ameharibu na nitahitaji tena mtoto mwingine. Ndio babu. Kamani. Naomba msiogope. Mkiaga dunia mtalaumu nani? Wamesema mtu asiage dunia. Na walisema nilete zawadi. Na nimetoa hii ndio dhabihu ambayo alikuwa anahitaji. Atakayetoroka asinilaumu baadaye. Naomba mkasongea hapa. Songea. Haja. Samahani ndugu. Ukitoka hapo uage dunia shauri yako. Mnieleza kwamba nilete zawadi. Na nilicholeta ndio hiki. Ili mpate kutoka katika kichaka hiki. Hiki kichaka hata ukiambiwa utoke uwezi ukatoka saa hii. Ni sawa. Ninashukuru kwa fuata masharti yangu. Nilipo kitu ambacho nilikuwa nahitaji kwenu. Nimepata. Ndio baba. Wewe kama mkubwa wako na kitu nitakukabidhi. Ndio baba. Na hiyo ndiye atakayelinda maisha yenu mpaka siku ile mtatoka mahali hapa. Ndio baba. Nitakukabidhi kwa mikono yako. Naomba ukakamatie hiyo. Ndio baba. Na ukarejeshe hii. Nishaleta zawadi. Ipo haja ya kurudisha hii tena. Ulileta zawadi kwa sababu ya hii.
Na nilikuwa nakupatia kwa sababu ya kukuongoza ukapata zawadi ya kuletea mali hapa. Naomba ukarejee. Ninaomba sasa mnaweza mkaondoka. Hii ina meza. Hiyo unailinda. Jinsi unavyolinda moyo wako. Hiyo kitu itakapoharibika. Yo baba. Tua maisha yenye itakuwa maangamia pamoja na yangu. Yo baba. Ninaomba ukailinde. Yo baba. Mnaweza mkaondoka. Nini hiyo tena? Usinule babu yule. Hiyo Kwani hapa katafuta nini? Kwani babu? Babu kwani unatutafuta tena? Babu unatutafuta tena? Nirejeshe silaha yangu. Silaha yako ilianguka, ilipotea. Haya. Samee babu. Ilipotea, tusamee. Babu tuombe msamaha. Ninahitaji silaha yangu. Tusamee babu. Tulipoteza. Tulipoteza baada ya kuja kukuletea dhabihu. Iwapo mlipoteza silaha yangu. Ndio babu. Hamna tena usaidizi mwingine. Haya. Mmoja wetu yule msichana ako wapi? Ako wapi? Ako wapi? Kwani hapa tuko wapi? Haiko wapi? Kama ametupotelea. Hai. Sasa fanyaje? Sijui anaelekea wapi? Sijui anaelekea wapi? Na unajua ipo timu suni ni kubwa sana. Wenda tufanye vitu tofauti baraka. Tutafanya kwa muziki. Tutafanya muziki ni kai kwa mambo ya kuelewa. Tutafanyaje sasa ndugu yangu?
Ule mtu unaona ule aibu nitakomba kama unavyoelewa wewe. Ule mtu kanikosea mimi. Ndio maana ikapelekwa darasa na kuambia jadi ndio kuelezea. Nielewe kakaangu bana. Nielewe bana. Nielewe kakaangu bana. Bana sitaki kuumiza kakaangu. Nielewa kakaangu. Nielewa bana sitaki kuumiza bana. Nielewa bana. Hai. Nielewa kakaangu bana. Ona tunanini. Wewe achana wewe. Wewe. Achana wewe. Achana wewe. Achana wewe. Achana wewe. Achana wewe. Achana wewe. Unajua. Mama kufanya hivi. Mama kufanya hivi. Kazi yangu ilikuwa namna gani? Kazi ilikuwa nzuri. Nikakaribisha vijana wewe. Nikakaribisha vijana wewe. Nikakaribisha vijana. Nimeshibaisha kwanza ika wewe. Kijana. Amenifanyia nini? Jambo unataka kujiunga na ilikuwa nini? Anataka kuninyang'anya mali yangu. Wewe kwa nini maangamizo zote yangu wewe? Wewe kijana. Nilijiunga na kwa sababu nilikuwa nataka kupata wewe. Mr. Brown. Kwanza Mr. Brown wewe. Mimi naitwa JJ. Unakumbuka mzee ambao uliangamiza wazazi wake? Unakumbuka? Unakumbuka? Wewe ni kijana ya Jerome? Ndio, unakumbuka sasa? Wewe ndio kijana ya Jerome? Ndio, mimi naitwa JJ. Ulitumwa kufanya kuniangamisha katika biashara yangu? Ndio, uliangamiza watu yangu na ukatoka na mali yote ulikuwa naye. Sasa nimekupata. Mbona umeishi kuangamiza watu kwa sababu ya biashara yako? Wewe mbona ukaangamiza watu yangu wewe? Unajua chungu inapata wewe. Umesaidia nimeishi maisha ngumu kwa sababu ya wewe.
Naaga dunia. Naaga dunia. Wewe unaitwa nani? Sharon. Pole sana Sharon. Mimi naitwa JJ. Naitwa Jacob Jarome lakini watu wamezoea kuniita JJ. Hii ni mtoto ambaye huyu mwenye uliona alikuwa boss katika ile biashara za madawa za kulevya. Yeye ndio akahusika katika kuangamiza wazazi yangu. Ndio wakati nilikuwa bado mchanga. Na ndiye akasababisha mpaka nikawa katika hali hii. Hadi nikajiunga naye ili niweze kupata vizuri. Amebadilisha jina lake akajiita Mr. Kombo. Ni hadi mimi namjua kama Mr. Kanino. Kwa sababu kipindi aliangamiza wazazi yangu nilikuwa pale na nikamshuhudia kwa macho yangu. Hadi sasa yeye alikuwa anitambui mimi. Ndio maana nikabadilisha jina langu nikajiita Mr. Brown. Ni hali mimi naitwa JJ. Kwa hiyo naomba tuandamane wote. Mwacha pesa. Mwacha pesa. Rudi katika jina la Yesu. Rudi katika jina la Yesu. Oh, fire. Fire, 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 fire. Fire, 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 fire. Fire, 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 fire. Baba, baba, rudi. Rudi katika jina la Yesu. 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 Na kuamuru kwenda, ondoka. Na unalaka. Katika jina la Yesu. Oh, hallelujah. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana. Katika jina la Yesu. Natangaza uponyaji katika jina la Yesu. Uponyaji katika jina la Yesu. Amka, amka, amka. Amka, amka, amka. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Oh, hallelujah. Hallelujah. Asante Yesu. Asante Bwana. Pokea uponyaji katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Asante Bwana. Pokea uponyaji katika jina la Yesu. Amka katika jina la Yesu na kuchakaza katika jina la Yesu. Mapepo zote naziondoa katika jina la Yesu. Amka katika jina la Yesu na kuamuru ewe shetani ondoka. Ondoka, hauna lako. Oh, hallelujah. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Naweza katika jina la Yesu. Hallelujah. Asante Bwana. Asante Bwana. Oh, hallelujah. Ni nini ambacho kimetokea katika maisha yenu? Kwa kweli pastor, ni hadithi ndefu. Kwa kuwa mimi ni kijana ambaye nilizaliwa na wazazi wangu wawili.
ila katika maisha yangu sijaweza kubahatika kulelewa na wazazi yangu. Kwa kuwa wakati mmoja tuliweza kuvamiwa na majambazi tukiwa njiani na wakaweza kuangamiza wazazi yangu, na mimi wakaniacha nikiwa katika hali isiyoeleweka, ambapo ningeweza kuokolewa na kijana mmoja aliyekuwa yote nimeishi katika mtaani nikiishi. Baada ya hadi siku moja niliweza kuchukuliwa na watu ambao sikuwa nawatambua, wakaniingiza katika biashara zao za dawa za kulevya. Na katika ile biashara niliweza kupatana na mtu ambaye alikuwa ndiye aliangamiza wazazi yangu. Nikiwa wakati ndio ameweza kutufanya tukajipata katika matatizo ya kuingia katika huu msitu. Na hadi tukavamiwa na hii kijitu ambacho hatujaelewa ni kitu aina gani ambayo tumeweza kuangamiza wenzangu wote hadi tukafanikiwa kutoka mila na mjango. Katika Mungu hakuna chochote ambacho kinashindikana. Kila kitu kinawezekana. Na Mungu anaenda kuwaponya na mnaenda kuwa na maisha mazuri. Muachane na mambo mabaya. Mutengane na uovu wote. Muje kwake Yesu, ataweza kuwaponya katika jina la Yesu. Mujiunge muwe wana wa Mungu, kwa maana alimwaga damu msalabani ni kwa ajili yenu, ili tuweze kuunganishwa na Mwenyezi Mungu. Haleluya. Na akaja duniani akatutengenezea njia ya kwenda mbinguni, ili tuweze tukatumia hiyo njia, tukahige mfano wake, tukafuata menendo yake, ili tuweze kukutana na Mwenyezi Mungu kwa jina la Yesu. Na mnaenda kuitanishwa na wana wa Mungu. Nyinyi ni wana wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tukapige magoti tuombe pamoja nanyi, ili hiyo mashetani ambao umetoka nao huko ikapate kuelekea kwao kuzimu katika jina la Yesu. Tupige magoti kwa heshima ya Mwenyezi Mungu. Oh, haleluya. Naomba tuamini na tuombe. Mungu Baba, nakuja mbele zako. Ninasema ni asante ni kwa ajili ya siku ya leo. Asante ni kwa ajili ya utukufu ambao umeweza kuileta Bwana. Asante ni kwa ajili ya ukombozi wako kwa ndugu hawa. Asante ni kwa ajili unaenda kuwasamea maovu yao. Asante ni kwa ajili unaenda kuwainua Bwana. Asante ni kwa ajili unaenda kuwaokoa katika jina la Yesu. Pepo aliye ndani yao akapate kuondoka katika jina la Yesu. Shetani ambaye amewatawala akapate kuondoka katika jina la Yesu. Ukawabariki Bwana, ukawainua Bwana, ukawaongoze wakaenenda katika mwenendo mzuri Bwana. Mungu Baba, bariki ndugu huyo. Mungu Baba, ukaondoa dhambi yake zote. Futa jina lake katika kitabu cha hukumu, ukaliweke katika kitabu cha uzima Bwana. Mungu Baba, ukaangalia dada huyu, ukamuondolee maovu yake yote, ukafute jina lake katika kitabu cha hukumu, ukaliandike katika kitabu cha uzima Bwana. Ukamuondolee maovu yote, ukapate kuwainua na kuwabariki Bwana. Mungu Baba, fungua milango yao, ukawainue katika jina la Yesu, ukawaonyeshe njia iliyo sahihi Bwana, wakapate kubarikiwa, wakaishi maisha mazuri, wakatoka katika maisha ya kuhangaika, maisha ya kuhangaika hapa na pale, maisha ya kusumbukana, maisha ya kusumbuliwa na mashetani zisizojulikana zinatoka wapi Bwana. Mungu Baba, najua kwamba unaenda kutenda miujiza juu yao. Ninataka mkarudie nyuma ya maneno haya. Sema, Bwana Yesu, mimi ni muhovu, lakini leo ninakuja mbele zako, ninapiga magoti, ukapate kunisamea dhambi yangu yote, ukafute jina langu katika kitabu cha hukumu, ukaliandike katika kitabu cha uzima. Amen. Asante Bwana, umeokolewa katika jina la Yesu. Ndio. Nyumbani ni wapi? Kwa kweli pastor, ni muda mrefu kwa kuwa nyumbani ni Kakamega. Ila kwa muda wote nimeishi katika hii eneo la Tarugu, nikiwa kuanzia mchanga hadi nimekuwa kidogo. Lakini hata Kakamega huko nikienda hata sasa siwezi kumbuka nyumbani wapi. Kwa kuwa babangu alikuwa anaitwa Mr. Richard Jerome na mamangu alikuwa anaitwa Sarah Jerome. Ndio maana mimi naitwa Mr. JJ, lakini watu wamezoea kuniita hivyo, lakini naitwa Jacob Jerome. Hiyo jina? Ndio. Hiyo jina sio ndio, lakini kwa kuwa hamjui ni wapi, naweza fanya twende tukikaa kwangu, alafu Mungu atafungua njia. Kweli. Ni kweli. Naomba twende kwangu, tunakaribishwa katika jina la Yesu.